karibu mbinguni. Thank you so much. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi leo kwa join. Nimetaka kuwa hivi muda mrefu. Hii ni makamani ya mbinguni. Ukiweza utaingia mbinguni. Lakini ukishindwa utaingia mwa ule mlango wa motoni. Pardon? Nimesema ukishindwa utaenda jahannam. Hukumu inaanza sasa. Basi tusogeze mbele kidogo mpaka mwezi wa sita. Inaogopesha kidogo kwa sababu haiko wewe unaongoza hii mahakamani. Nasema hukumu inaanza. Inshallah kila kitu ni hatua unajua. Kabla ya kuanza, jina lako ni nani? Okay, jina langu halisi naitwa Zuhura Othman. Zambi ya kwanza unautumiwa ni kutumia dawa ya kilevi. Wallahi, yani utauliza hata watu ofisini. Hakuna msanii wa WCB anajiexcuse kwenda kuvuta bangi. Okay. Wacha hicho tukue tunakiwacha. Zambi ya pili unautumiwa ni usharati. Jamani, yani kwa nini unanyamanza? Hapo sasa ni management, so mimi. Kikweli majibu hayo atakuwa nayo zaidi nadhani mabosi zangu. Mimi ni msanii. Hapa ni mbinguni. Tutakuuliza zambi zako tu. Yeah, to be honest with you, ni kazi zote ni kazi. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Unautumiwa kwa hii zambi. Wajua nini umeingia kwa Wasafi? Kikubwa nilikuwa naangalia tuseme branding zao. Mimi ni mtu ambaye naenda studio ndogo nyingi. Umeelewa? Zambi ya mwisho unautumiwa uliishi kudunia au kuomba? I didn't have time. Shut up. Ulipata wakati wa kuimba ukakosa muda wa kuomba. Alifurahishi. Unaenda motoni kajua zambi zako. Kabla ya kuenda motoni unasema nini? Follow me on my social media accounts to be closer to me. I love you guys, keep supporting me. My videos, my songs are available in all the digital platforms. You can now stream and download. I love you. Bye bye. Jina langu ni Janti. Kama umependa video hii, tafadhali wa Tanzania wote tuipate. I mean, share this video. God bless you. Tuonane.